Hivi hali? Kwa unapenda kujiamini sana kulia hali nyumbani? Lakini msunga, hivi hata wewe mwenyewe mimi ningefanya nini? Ina maana wewe hujapata nafasi ya kuniita tukaongea pembeni? Ndio hivyo sasa nimekuja. Ina maana mama umeogopa? Jalaana wewe. Hivi na wewe msunga, ni mara ngapi ninakukataza kuwa na hali? Hivi wewe una mamako mwingine au ni mimi? Ni wewe. Mimi ndio mwanamke huku. Hivi niongee mara ngapi wewe unielewe? Umejizaa nimekuzaa. Umenizaa. Sasa ninakupa onyo, leo ni mara ya mwanzo na ya mwisho. Nikimuona huyo mbwa wako anakanyaga hapa, utanitambua. Nini, mbona upo hivyo? Hamna, nisikilize sasa. Mbona kwa hivyo? Hebu kwa jaribu kuwa mstaarabu kidogo. Mimi mbona napenda kulazimisha vitu? Ni kifupi na mtu wangu, sawa? Na nampenda, ananipenda. Unataka kila siku mimi nitaka niongee swali hilo hilo. Sikilize nikwambie. Baba zako wadogo, wajomba zako wako mjini wanaela, sawa? Na mimi siwezi kuondoka kijijini kamwacha mama yangu kaenda mjini. Hamna, unapongeza na kuona. Tena uniache. Na usinizoe. Hebu nakuomba. Niache bwana, kwa mtu ajue maisha yake. Hamna. Nakusema hivi unakuwa unakosea. Wewe msunga. Tangia saa 9 mpaka saa hizi. Ulikuwa unafanya nini Kisimani? Mama, nimejaribu kwenda Kisimani. Sitaki kusikia neno la lakini. Tangia saa 9 mpaka saa hizi. Hadija amepita sasa hivi na ndoo yake. Karudi sasa hivi na maji. Wewe uko Kisimani ulikuwa unafanya nini? Bwana wapi? Hadija, hivi msunga mwanangu. Niongee mara ngapi au nikufanyie nini unielewe? Au unataka niondoke kwenye nyumba yako peke yako? Kwa nini msunga mwanangu unisikii? Huna huruma na mimi mama yako msunga. Ndio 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 kondolea mimi macho ingia ndio kufanya kazi nyingine huko. Jo. Ah, beba ndoo yako hapa. Ni zona hii. Bana hawa, ukiwa bia shida, ukiwa kosa shida. Ah, shuka. Karibu. Mbona umtolee mwenzako jamvi mnaongea mmesimama? Ingia ndani basi toa jamvi mzae muongee. Karibu sana baba, jisikie kwa nyumbani. Haya baba, karibu jisikie kwa nyumbani. Mimi niko ndani. Haya baba. Karibu. Msunga, nimekuja alfajiri leo mapema kweli sababu nawahi kazini. Lakini ni hivi, wazazi wetu wote washakubali. Mambo yote yameshakaa tayari. Unaelewa eh? Kwa sababu mama yako amekubali mimi nikuoe, kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni how to. Na kama unavyojua na wajomba watatu, wazazi wangu wote walishafariki. Kwa mjomba wangu Atanasi ndo mtu pekee akishapitisha tu yeye, shughuli imeisha. Kwa hiyo baada ya wiki hizi mbili au tatu tutakuwa tumeshafunga ndoa. Sawa. Lakini ungeharakisha kidogo sababu ali pia ananifuatilia. Usijali, ndugu mama yako ameshakubali mie, unaelewa eh? Na mjomba wangu ameshakubali mie, ambaye namtegemea kuliko ndugu yoyote, unaelewa? Kwa shughuli imeshakwisha. Sawa, mimi nimekuelewa. Ah.
Mzunga mwanangu. Ule ugomvi wa kila siku, bana kuchezana, hivi wewe unafurahi? Hapo mimi sifurahi. Sasa nitafanyia na mwenyewe mama. Sasa ule ugomvi unasababishwa mimi, sitaki nikuone uko na hali, sitaki ulewe na hali. Lakini mama, hali si mwanaume kama wanaume wengine. Hali ni mwanaume hana kasoro, lakini sitaki uolewe na hali. Hali anakaa mjini. Sasa nikienda kwa sindapata 5000, 10000 nitakuwa nakutumia na kusaidia. Hivi Mzunga, hiyo 10000 yako 5000 unanitumia inaweza kukoroga uji jikoni. Inaweza kunichotea maji. Ndio hivyo nishakwambia, maana wanasi kuizi mtemike muiva. Sasa ule wako nisikie na wewe alikuwa. Lakini bana wewe sio sahihi. Mbia sasa uolewe na mwanaume mkulima mwenzetu hapa Sambarani. Sitaki usinisikie umeenda mjini. Sitaki. Hivi mimi mama yako unaniacha peke yangu hapa nikiumwa. Nani anankorogea uji? Nani ananichotea maji? Sawa. Nitafanya na kutaka. Hebu chukua maharage yako kabandiki. Nadhani unamfahamu vizuri sana Mzunga. Mjomba. Unajua mjomba? Ndio mjomba. Katika siku uliyoongea maneno ambayo yakaniingia masikioni mwangu, ni siku ya leo. Ukisikia kukua ndio huko. Mjomba sasa umekua. Nipe mkono. Sawa. Mjomba. Usiana huyu mwanamke ambaye unataka kumuoa Mzunga. Huyu ni mwanamke, sio mwanamke tu ambaye wa kumtaja tu mdomoni na tukafurahisha midomo yetu. Huyu ni mwanamke kwa kweli. Unaingia ndani majukumu. Sawa. Na huyu mwanamke uliomchagua sijaanza kumuona jana. Kuanzia tawa yake, ukuaji wake mpaka pale lipo. Mimi ninamjua vizuri yule mwanamke. Na mimi mjomba ni kuhakikishia kitu kimoja. Kwa kuwa wewe umeshalitia tiki hili swala. Umelipitisha kwamba Mzunga anaweza kuwa mke wangu, mama wa watoto wangu. Mimi sina kipingamizi kwa sababu mjomba ni mjomba ni mama. Mjomba ni mama. Sawa, sasa mjomba iko hivi. Cha kuzingatia. Unapoingia ndani ya ndoa, kumbuka unaingia katika majukumu. Ndio mjomba. Ya ukubwa. Sawa. Kwa hiyo mimi mjomba, swala hili ni kutoe wasiwasi kabisa. Swala hili limekwisha. Kwa kuwa tayari nishajipanga panga kidogo, na kama unavyoona nimekimbia nyumbani kwako, nishapiga hapo saa hizi na nyasi hiyo nyumba hiyo. Sasa mjomba, naona muda umeenda. Usingizi wa huu. Yaani kweli acha nikalale. Usiku umeingia. Nilikuwa natamani kuendelea kupiga story na wewe, lakini kama umechoka. Unaonaje leo hii ukipumzika hapa nyumbani kwako? Maana hizi unaona ni nyasi. Lakini baada ya mwaka huu mmoja napiga bati. Sasa hivi mjomba. Wewe unataka nijikumbate mwenyewe siku nyingine. Hati yako watu nielewa. Hilo kweli mjomba. Singizi wa uma. Hilo ni la kweli mjomba, maana tunajenga huku, basi huko nako tusibomoe kabisa. Ni kweli. Basi mimi ni kuruhusu kapumzike. Haya mjomba, singizi wa uma. Haya. Zuri mjomba. Sawa. Tamani maneno yako ni yasikize mpaka kukuche. Ila usingizi na wauma mjomba. Basi haya mjomba bwana, usiku mwema. Uone ndio. Mjomba naoa. Ili limekwisha. Ili mradi wewe umetia tiki. Ah, hilo limeisha mjomba. Mjomba na mimi macho yangu alikuwa anaona bwana. Haya. Umeona hivyo? Mjomba usiku mwema bwana. Mjomba. Chuma imeisha. Ani, nama kau berdoa dengan saya. Anjakku, anjakku.
Mama, karibu. Asante baba. Ndio, uko na shida gani? Mganga, mimi nina shida kubwa sana. Yaani inanitesa kwenye nafsi yangu. Inanikosesha raha ya maisha. Sawa. Mganga, mimi nina mtoto mmoja tu wa kike. Yaani mwanangu nampenda nampenda. Ndio. Sasa mwanangu ameolewa. Ndio. Japo ameolewa na hapa hapa kijijini. Sawa. Lakini mganga, mimi siliziki kabisa kukaa mbali na mwanangu. Yaani ndio roho yangu, ndio maisha yangu. Kwa hiyo ulikuwa nataka unifanyie dawa ili yule mkwe wangu na mwanangu ni wavute waje wakae pale nyumbani kwangu. Naomba unisaidie baba. Sawa mama. Nakuomba. Mama, nitakusaidia. Sawa. Ngoja niangalie bawa langu. Sawa. Nitakapo kuendeleza ili niweze kukusaidia. Mama. Ndiyo mganga. Tatizo lako ni ndogo, nitakusaidia. Sawa. Endapo utakuwa tayari kusikiliza maelezo nitakayokupa mimi. Sawa. Ziko aina hizi? Mbili. Fika. Tategesha mlangoni. Utaweza? Nitaweza mganga, nitaweza. Kabla jua jachomoza. Mm-hmm. Na kabla ile giza haijaisha, unategesha ile dawa pale mlangoni. Sawa. Ndio. Ili uhakikishe yeye apite kwenye ile njia pale ulipotegesha hiyo dawa. Ndio. Hiyo ni sharti la kwanza. Sawa. Unaona hii dawa? Ndio. Hii dawa asubuhi kabla jua haijachomoza. Ndio. Unaenda weka kule kwao kwenye mlango. Ndio. Kama kuna tatizo lolote. Sawa. Naomba uje unijulishe. Sawa mganga, nitashukuru. Naomba unisaidie. Naomba mganga nisaidie. Shika hii dawa. Unaweza ukaenda. Asante, asante mganga. Haya. Saizi umeshakuwa mke wangu. Ndio maana umeitika, "Hey, mke wangu." Si ndio? Nikikukuta maeneo maeneo ambayo siyaelewi kama kipindi kile. Kwa hiyo mke wangu uniamini. Unajua vijana wa hapa kijijini ni wanafiki sana. Kwa sababu toka tumefunga ndoa, wanapita pita tu. Nasikia kwisi na nini, wale wameona mapema, sisi bado tupo sana, chini nini na nini, bado vijana wadogo yatawashinda tu, ndoa kesho kumbe inavunjika. Nyinyi kama hivi mmeshindwa kuoana, si muachie wengine, kwani lazima wote watu wafunge ndoa, Basi mke wangu, unajua mume ni kichwa cha familia. Unaelewa? Na mimi
mimi ndo kichwa chenyewe. Sawa. Nikishindwa kuiongoza familia yangu, ujue mimi sio kichwa tena, ni miguu. Sawa. Alafu mume wangu, ile shida ndio kaivaje? Sema tupu duniani. Unaona, kuna yani, unajua ukishaoa shughuli imeisha. Kama hivi nimesahau hivi. Mimi ningetembea mji mzima huko. Nazunguka. Kijiji kizima nazunguka tu. Yangu. Yangu mzuri msunga. Kijiji kizima. Hizo rozi na wauma pwe. Kwa hiyo acha nitoke kidogo. Nielekee kazini wake, si unajua sijaenda kidogo hizi siku mbili hizi nipo tu hapa siku mbili. Sasa leo siku ya tatu mke wangu. Lakini mume wangu, wewe ulivunioa, si ulisema utakaa na mimi? Mke wangu, unajua leo siku ya tatu na pale kazini kwetu nimeaga siku hizi tatu. Kwa hiyo saa hizi mapema hii, acha nikimbie pale nikaguse guse mbili tatu na mimi nionekane pale. Si unajua mboga zilizoelekea kuisha. Kwanza leo Jumapili, kazi gani? Mke wangu, kazi zetu sisi hazina Jumapili wala Ijumaa. Kwa hiyo niache niende pale, sije kikaota tena hapa ndani paka hapa. Sawa mwanangu. Basi haya mke wangu, baadaye kidogo. Unanikumbuka vizuri? Nakukumbuka mama. Mimi ndio yule mama nilikuja na matatizo ya msichana wangu. Sawa kabisa. Tangia siku ile umenipa ile dawa, leo ni siku ya tatu. Sawa. Yaani uache licha ya kuhamia, hata simu hajanipigia. Mama umekosea masharti. Eh? Weka dawa wakati jua tayari limeshachomoza. Kwa hiyo sina namna nyingine ya mimi kukusaidia. Nganga, mimi dawa nimeweka vile vile ulivyoniagiza. Nimesema sina namna ya kukusaidia. Naomba nisaidie basi mjane. Mama, naomba uondoke. Kuna tatizo kubwa litatokea. Nini? Kuna tatizo kubwa kabisa. Oi, ngozigo mbwa hii. Mganga, naomba unisaidie. Ondoka. Vipi mwanangu? Ah. Mke wangu, kiukweli leo sijisikii vizuri kabisa. Lakini mume wangu, kila siku hujisikii vizuri. Basi tufanye mpango twende hospitali. Ah. Oya, acha tu. Acha nipumzike, nafikiri baadaye. Na no, nafikiri hali itakuwa nzuri. Haya, sawa. Vipi leo nikupikie chakula gani? Ah. Mke wangu, sina hamu ya kula kabisa kabisa. Sawa, nini? Najisikia kichefuchefu, mwili haupo sawa, najiona mchovu. Yaani na kulala lala tu. Basi mume wangu, nenda utafutie mboga nzuri. Unataka mboga gani kutafutie? Ah, mke wangu, unajua nimesema sina hamu ya kula. Jaribu hata kidogo. Wewe unaona mboga gani itanifaa? Una mboga gani kwanza hapo ndani? Kwa sababu mnaambia najisikia kichefuchefu. Nitakutafutia matembele. Lakini nenda kanitafutie na limao, weke limao au ndimu kwa wingi. Haya mama, utafanya hivyo. Sawa. Haya, mimi naingia ndani. Ah, haya, na mimi mwenyewe nimekaa sana hapa. Ngoja niingie ndani nipumzike. Hivi mda wote kule jikoni unafika nini? Maana mimi nasubiria chakula mpaka sasa hivi.
Nataka nitoke niende kazini. Sasa, unafanya nini mpaka sasa hivi? Mayai? Hivi mimi na mayai wapi na wapi? Toka lini mimi nikawa nakula mayai? Hivi siku hizi kwa nini nakula kula chefua chefua, nakula na kichefu chefu, mayai mayai, madagaa madagaa, nakula inaonuka nuka tu yana yana ni kivu, yani tabu tabu. Kwa nini unapenda kutumia? Mimi mayai nakula kichefu chefu. Wewe hujui, si ndio? Sasa wewe kama unaona haya mayai ni chakula bora kizuri, unaona kinafaa wewe na familia yako, kitu cha msingi sana na kitu bora, wewe pika. Kama unapika unakaanga sudu na chemsha kabla ya shoga yako, rafiki yako njoo kula naye, wewe kula mayai mpaka ushibe, na ukiona haitoshi nenda kachukua hela kwenye draw, nenda kanunue mingine, kula mpaka na hao huko pembeni wale washibe. Umeshanielewa? Mbona siku hizi umebadilika sana? Nimesema kula. Mbona? Sema huko kutoka. Ana hai hai mikono kichwani. Ndio makamu barabarani. Ndio msele. Shianza msunga. Haya kuna nini tena? Sio mkoa. Msunga ushaanza. Na ushaanza kufunika tabia za majirani za mkoa. Yenyewe. Shianza mabadiliko. Kwani halali ndani? Yaani ninavyoongea hapa toka jana. Msunga mwanangu ndio inahitaji uvumilivu. Usione mimi mama yako nimevumilia mpaka nikakuzaa. Baba yako hajaninyosha mafuta wala hajanilabisha asali. Nimevumilia mpaka nimekuzana umekuwa kama hivi. Naomba vumilia kwenye ndoa yako msunga. Ndoa bado changa ile. Mama. Lakini yeye kazi. Sasa sikiliza, mimi nilikuwa natoka hivyo. Si unaniona niko njiani hapa. Naenda zangu shambani, naenda kumwagilia nyanya zangu. Kwa hiyo kama utanisubiria au hutonisubiria, mimi naenda zangu hivi. Sina kusubiria, mimi kama kipeke yangu. Wewe shauri zako. Ah, usinicheleweshe, mimi naenda zangu hivi. Basi twende. Kwa msikilize mzee wako, mpisha ni wapi? Ndoa inahitaji uvumilivu mwanangu. Wewe kwa uvumilivu. Wait, no. Sipo vibaya sana. Lakini bado. Anakusikia ondoa kwenye kuni. Ondoa kwenye kuni, lakini nimechoka mume wangu, wewe nisielewe. Naona mke wangu, unajua toka nianze kuumwa hizi siku chache nashindwa hata kukusaidia kazi hata kuchota maji mke wangu. Unajua toka nianze kuumwa hizi siku zilizopita. Naona hata kusaidia hata kazi hata kuchota maji kabisa. Usijali mama. Mimi nitafanya utakapopona basi nitasaidia. Haya. Kwangu. Unapendeza. Shianze utani wako. Kwa nini utani mama? Eh? Huu sio utani, naongea ukweli. Yaani sikuipiti bila kumtania. Hata kama unaumwa. Nisikusifia uzuri wako mke wangu. Asi hayaishi. Wewe mimi ningeo kwa ndani. Nitakuangalizia chochote kitu. Sawa mke wangu. Haya. Upumzike. Haya mke wangu. Mke wangu mwenyewe huyo. Mama. Kiukweli. Kiukweli leo toka asubuhi kwa sijisikii vizuri kabisa. Leo ni siku kadhaa zimepita. Ilianza alianguka kawaida tu.
siku zote hizo naona niko ovyo ovyo, mwili wangu haupo sawa. Lakini leo hii hali imezidi kwa mbaya. Sawa baba, mwenzako alinipigia simu akaniambia mwenzangu ameamka anajisikia hali tofauti. Nikasema ngoja nije niwaone. Kwa hiyo baba, ukiangalia labda unajisikia sikiaje? Leo ilipofika asubuhi nimeanza kuwa na kichefuchefu kikali kupita kiasi. Hii imenipelekea nishindwe kabisa kwenda kazini. Alafu sasa baba, kingine. Ndio mama. Mimi nilikuwa na ushauri au nina wazo. Sawa. Kwa nini wewe na mwenzako Msunga msiwabebe kaenda nyumbani kwangu kaenda kujitazamia hali kule? Mama, swala hili umekuwa ukilizungumza kwa muda mrefu. Ndio baba. Na mimi pia nimelipokea vizuri tu. Lakini naona kama nimeshaanzisha familia. Naona na kunyima uhuru wewe pale nyumbani kwako nikiwa na mke wangu. Hapana baba, yani kuhusu hilo usiogope. Bali ni kwenu mwanangu. Yaani hilo usiwe na shaka kabisa. Kwa hiyo unapoenda wewe na huyu mwanangu, yaani kama wanangu tu wote. Kule chakula kipo, kila kitu kipo. Na isitoshe sasa hivi baba, wewe kutokana na hali yako hutoweza kwenda kazini. Ni kwa nini nisiwachukue mkaenda kukalia kule? Au mwanangu Msunga naongea tofauti? Mama, unaongea sahi. Lakini hebu subiri huyu kesho tumpeleke hospitali. Tutakaporudi tutakaa chini tutajadiliana. Ikiwezekana basi ndio huyo ndakwambia. Nakuelewa vizuri kabisa. Wala usiwe na wasiwasi. Acha hali yangu ikae vizuri. Basi tutajua tunafanya nini hapo baadaye. Hamna shida baba, ila ujitahidi kula. Bwana yupo ndani? Yupo ndani ndani. Eh, bwana Stefano, wewe. Ah, toka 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 ndani. Anakuja. Vipi mzee? Afi mende. Ndio. Hali si nzuri sana, lakini pia si mbaya sana. Basi tuelekee hospitali. Salama. Anapata homa mara kwa mara, mara kichefuchefu, mara hali udogo. Yani nini sielewi ni vurugu mechi mganga. Naomba unisaidie kwa hili. Anasema hiyo miezi minne ile hali itabidi kuitatua.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki mganga uweze kufanya utaalamu wote ukanisaidia tu hali kama ikabadilika mganga. Naomba unifanye jitihada unisaidie. Kuna dawa nitakupa. Nitakwenda kupooza hilo tatizo. Sio kwamba litamaliza. Sawa? Sawa. Labda baadaye tu. Sawa, mganga nitakushukuru sana. Yaani nitakushukuru mganga nisaidie tu. Basi ngoja mimi nirudi kwa sababu nilikuwa nakuja kwako. Sababu nishakuona hapo. Ngoja mimi nirudi nyumbani mganga nitakuja hii jioni basi. Sawa. Haya, kazi yangu kidogo hapo ya kufanya. Haya, tutashinda vingine. Haya. Bwana Steve, nimejaribu kupitia vipimo vyako, sikuweza kubaini ugonjwa wote. Alafu pia kutokana na makazi ambayo unayafanya na unayopelekea umekuwa hivi. Kwa hiyo nadhani kuandikia hapa, upitie dirishani hapo, ukachukua ujaribu kuzitumia. Sawa daktari. Nimekuelewa, kwa sababu pia mjomba wangu yupo nje hapo anasubiri. Alikuwa na wasiwasi sana, kwa hiyo kama hali haiko mbaya sana, basi nashukuru. Shida wa dunia. Haya. Shida. Ndio nishana dawa. Sawa sawa. Naanza kutumia. Haya sawa. Basi sawa, karibu sana. Haya sawa. Ah, daktari Kamijema. Haya, karibuni. Kuna kitu mimi kinanishangaza sana kuhusu ndugu yako. Toka alipofika asubuhi yeye kulala tu, amekuwa mvivu. Toka amekuja toka majuzi afanye kazi kulala tu. Hivi bosi akimkuta katika hali inakuwaje? Yaani ananishangaza sana. Oa Steve. Wewe Steve wewe. Amka bana nini? Hivi mwanangu, umeshaleta? Magaba bado anakata mkonge huko. Sasa kwa nini uniamsha? Bruni yamshi. Wakati tumetoka hapa mimi napumzika, waushaji wa brush wameshaondoka, wameenda kunywa chai. Nikasema hivi, mniamshe wakati ambao magaba yako hapa, niwashe mashine, tuanze kuchakata magaba yale. Sasa shida iko wapi? Steve, siku hizi una mabadiliko makubwa sana. Na anatoka ulivooa ndio mabadiliko yametokea. Unakuja kazini kazi yako kulala, unakuja kazini kwa kujiamulia. Hivi hembo angalia, bosi angetokea sasa hivi angekukuta katika hali hiyo. Ingekuwaje yani? Hivi mimi na wewe Mayaka, nani wa kwanza kumjua bosi? Lakini leo hii wewe unajiona mjua bosi sana kuliko mimi. Tambua ya kwamba mimi ndo nimekuleta hapa kazini. Umeelewa? Unamuona mwenzako Alfani? Alfani ametulia, hana shida na mtu. Wewe ndo umekoma pelepele, na taarifa zako mimi ninazo. Wewe nimekuachia hizi siku kadhaa ufanye kazi hapa, nimekufundisha mimi hii mashine. Nimekuleta mimi na nimekufundisha mimi hii mashine. Lakini wewe umekuwa unaongea sana kwa bosi ili uonekane wewe unafanya kazi vizuri. Na taarifa yako ipo. Wewe muda wa kufunga kazi hapa ni saa 12:30. Wewe unapiga kazi mpaka saa 1 ili uonekane unazalisha brush nyingi kunipita mimi. Steven. Hizo kauli zako hizo uangalie. Hata kama umenileta wewe, unaelewa? Hata kama umenileta wewe, mbona mwanzio katulia? Akija hapa anafanya kazi? Sasa nasema hivi. Hao jamaa sio wanakata bado hawajamaliza. Wakileta magaba hapa, mniamshe, tunaanza kuchakata mkongo. Ushanielewa? Na ndio wanamalizia sasa. Wakileta
Mlango. Mlango. Amka chakula tayari. Tayari. Vipi? Sambo na nikiungo. Hivi chakula ndio nilisema mimi kipiko. Mungu usimtaje nikupikie wali maharage. Msunga. Mimi nikuagiza chakula hiki. Hapa naona mimi ndio nililala. Lakini hiyo ndio tulikuwa naiota wewe kama nakuagiza sipika chakula hiki. Mimi naona. Kama nilikuagiza chakula hiki, basi wewe ndio ulikuwa unaota unatembea. Eh? Chakula kinaje chef chef kina harufu kali chakula gani? Mimi nakula wali maharage, wali hii mvive. Hivi. Hiki chakula umeniambia nikupikie. Sawa. Na mimi nikafanya kama ulivyoniambia. Msunga. Naona siku hizi umeanza kuwa na mapembe yanakuota. Mapembe yameanza kutoka. Sawa hivi. Sasa hivi. Lakini kumbuka kuna njia hiki chakula nakitafuna. Wewe kaa tafuna. Ole wako. Narudia tena. Ole wako. Niagize kitu alafu usifanye kama ninavyotaka mimi. Ole wako. Chakula chako toa, afu niandalie chakula kingine. Malisikia? Naenda kanitengenezea ugali na dagaa sasa hivi. Malisikia? Toa takataka zako bila kula mabuyu, takataka hizi. Wewe kaa tafuna. Tafuna hiyo chakula. Watu wanakaa na shida, watu wanajaa, mtu kakaa muda wote asiweke kula kizuri, unashindwa kupika. Sawa. Hivi msunga. Wewe una matatizo gani? Sasa mimi na matatizo gani kwako? Kuna taarifa umetoa nje. Kwamba wewe unanyasa pale nyumbani. Wewe nikikupika chakula mimi sitaki kula. Mimi naogopa na wewe kila siku nakufokea na kunyanyasa. Wewe hamna mtu anamwambia hizo taarifa? Si ndio? Wewe hujamwambia mjomba wewe kama mimi na wewe na matatizo? Mjomba ni mwingine. Sasa ulikuwa unakataa nini? Wangu. Kwani wewe si mjomba yako? Ina maana mimi matatizo ya nyumbani nikimwambia mjomba nakosea. Kosa langu hapo liko wapi? Kwani kwa matatizo gani mambo ya nyumbani nikimwambia mjomba? Hoyo wewe unaona ni kawaida tu. Mambo ya ndoa ni siri ya watu hawa wawili tu. Wewe unatoa viguu vyako pale na kumtafuta mjomba kuongea siri ya familia yako baina yangu mimi na wewe. Wiko. Unisikia? Sawa. Tena, naona kama hapa kwenye bomba hii ya maji hii, unapokuja kuna wambea mbea unakaa nao, wanakumezesha sumu sumu za maneno ya umbea umbea. Hawajaolewa. Wewe unataka kuachika, si ndio? Sasa nasema hivi. Kuanzia leo ni mwisho. Kuja kufua hapa bombani. Utafuata maji, utaenda kufulia nyumbani. Tumeelewana? Sasa maliza hapo kufua hizo nguo. Nilikuja nyumbani pale nikaambiwa uko huku na ndalinda mazao maana mifugo inaharibu hapa. Sawa, mimi kweli nimekuwa huku muda mrefu. Naangalia hao mbuzi kwa sababu wanaingia kwenye mashamba wanaharibu mazao. Sasa leo nimekaa hapa na bakora yangu na wasubiria wapite mbuzi wa mtu hapa kama si mcharangi bakora. Natotaka unisaidie kipyele uongee na wale watoto wetu. Wale ni watoto wangu ninawapenda sana. Nilikuwa naomba wahamie pale kwangu
uangalizi wa karibu kutokana na hali yao pale ndani. Sasa nikwambie kidogo. Sisi ni wazazi. Na wazazi inafikia muda mpaka kwa watoto wao na tunabidi tuiache. Sasa katika upande wa kuwapangia kwa mfano tunataka tuache. Wale ni wanandoa, wana maamuzi yao, pia wana kila kitu ambacho wanachotakiwa kufanya kwa wakati huo. Wanatakiwa wawe na maamuzi yao, hawataki kukurupuka tu au sisi tuwapangie kipi wafanye. Iko ipendezi. Na kwa hiki ambacho ulichoongea, mimi nitajaribu kuongea nao. Ila chochote kitakachoendelea, mimi nitakufikishia. Lakini kivyele, yani sio kwa nia mbaya. Kutokana na hali ya Msunga ilivyo sasa hivi, yani inamnyima hata mmewe uhuru wa kufanya kazi. Hasa mimi nimeona kwa sababu pale kwangu pako kubwa. Niko mwenyewe. Nikae nao pale, ni wapi uangalizi wa karibu ili mume wake apate nafasi ya kwenda kazini. Wana maamuzi yao. Nitajaribu kuongea. Sawa. Haya bwana, wewe endelea kuida. Ngoja mimi niende nyumbani, naona saa hizi muda wa mashine nikasage. Eh. Basi tutaonana baadaye. Haya, kijeni. Haya. Umelala tena ndugu yangu? Vipi? Kuna tatizo gani mpaka umekuja ushambani huko? Mkeo amedondoka. Eh? Mke wangu? Hapa ninapokuambia anapelekwa zahanati. Ah! Kimemkumba nini? Sio kimemkumba nini? Twende tuwahi. Mimi kama mali yake inaendeleaje? Bwana Steve? Ndio. Hali ya mkeo kwa sasa sio mbaya sana. Lakini pia nikupe hongera kwa sababu katika vipimo tumegundua mkeo ni mjamzito. Ni mjamzito. Ila kuna vitu inatakiwa visimkute ama asivifanye. Huenda yote aliyomkuta kutokana na mshindo kubaini hili mapema sana. Katika muda mwingi kukaa naye, asiwe ni mtu kupata mawazo, asikemekewe mara kwa mara. Alafu pia inatakiwa mjitahidi sana auzulie kliniki mara kwa mara. Aha, ndio. Basi daktari, mimi nimekuelewa. Ushauri na vitu vyote ulivyoniambia tutafanya ipasavyo ili hali ya mke wangu iweze kukaa vizuri. Kuna dawa tutampa aanze kuzitumia ili aweze kuwa sawa. Fanya kazi. Sawa. Kwa nini hali inakuwa hivi? Mbona sielewi? Mbona hivi tu inanichanganya sana? Ujauzito au inao mtu mwingine? Lakini viashiria vinakwenda kwa mtu mwingine. Kwa nini? Hali hii inanichanganya sana. Ama kuna michezo nachezewa? Hapana. Nini?
Ah, mjomba. Mimi nashukuru umefika. Mara nimekusubiri muda mrefu. Nikitafakari mambo mengi sana. Kama unatujua mke wangu ni nani? Hivi mjomba inawezekanaje? Mjamzito awe mwingine. Lakini dalili viashiria na zile habari za vitu ambazo zinaonyesha kwamba mtu zito dalili zinahamia upande mwingine. Baya isitaki, yani zanikabi na nikuwa na amnacho, lakini baada ya muda fulani ukipita zile chakula kileto pale mezani sikitaki, na nimekuwa na hasira za ajabu ajabu. Gubugubu, hivi kweli mtu hili linawezekana kwa vitu hivi vihame kutoka kwa mwanamke alafu vije kwa mwanaume? Ndio msonga ile mimba si yako? Mjomba, ile mimba ni ya kwangu. Sawa, kwa hiyo kama mimba ni yako, hivyo vitu ni vya kawaida sana. Una kurogwa mjomba, sio? Ukajiuliza, sio? Ukajipa maswali katika kichwa chako ukasema kwamba nimerogwa. Una kurogwa mjomba. Hivi ni vitu ambavyo vipo, itafika wakati yule atakapokuwa anakaribia kujifungua, inavyokuwa karibia kujifungua, yani nakata kwako inarudi kwake. Ndivyo inavyokuwa. Na mara nyingine huwa inaenda mpaka inafikia wakati mwanamke anapokuwa mpaka uchungu huwa anausikia huyu mwanaume. Ndivyo unaamia kwa nani? Kwa mwanamke. Mbona kuna mambo makubwa mimi ndo nayasikia leo mimi. Ni kitu kwa kawaida mjomba hivyo. Ah, ila mimi naisi nimerogwa mjomba ila haya. Sawa. Umerudi? Mme wangu, kumbe umerudi. Kwa hiyo ulitaka nigongwe na gari huko, si ndio? Au ningatwe na nyoka nipo, si ndio? Ulifanya makosa. Ulifanya makosa gani? Wakati nyinyi mnaonekana kabisa ni watu ambao mnatamaya vitu fulani fulani. Mnaniroga. Mnanichangia. Mke wangu, mnaniroga. Kwa hiyo mimi wangu naweza kuchangia hapo. Kwa hiyo ina maana siku hizi mume wangu alibadilika. Mlivyoona, nina kashamba kaulisi kamkonge pale, shamba linapendeza. Na haka kibanda kangu nilikojenga hapa, eh? Nataka mlisi, si ndio? Nataka nifu. Na ndio maana nimefika tu hapa. Oh, kumbe umerudi. Nia yenu naijua. Nataka mimi nife, mlithi mali zangu. Kwa hiyo, unamaanisha sina nimefasilisha. Yaani kama ingekuwa ni sinema, basi picha inakuwa inafunguka moja kwa moja, watu wanaonekana. Ndio hicho kitu unachozungumza. Kipo wazi. Unaniroga. Nyinyi mnaniroga.
Mimi mandogo, nataka kunilisi ndio? Ninalisi vitu vyangu, si ndio? Haya baki na nyumba yako, eh? Chukua, weka ndani ya nyumba yako. Wachao. Unakuja nakata tucheze. Namba tucheze nataka nikufunge. Siku zote si unanifunga gari. Leo nataka nikufunge. Hebu kanete maji bwana. Hii glasi ni safi kweli? No, hii glasi si safi. Hii glasi mbona nuka shombo mbaya sana? Ni mayai, si madagaa, eh? Sabuni imeisha? Ipo, nimeosha na sabuni ya unga. Kwa hiyo umeosha? Eh. Mnusai mai. Mwangu, mbona glasi safi? Mbona minasikia rufu ya madagaa na mayai? Mwangu, mda kwa zako. Aha. Kwa mimi poa zangu ni mbovu, si ndio? Sabuni zimeisha. Sabuni zipo na nimeosha na sabuni. Una uhakika, si ndio? Uhakika. Sasa mimi naweza kukuletea chombo kichafu. Poa zangu zinanusa tofauti. Si ndio? Kwa mimi harufu ya mzoga napata harufu ya nanilia kitu ya perfume nzuri, si ndio? Poa zangu ni mbovu, si ndio? Bwana mkamshika kabisa wewe. Mwangu, mbona unapenda kunifanyia visa? Mimi nakosea kitu gani? Mimi nakosea nini? Kosa langu mimi nini? Kila siku vituko humu ndani ya vishi. Nimekufanyia nini mimi? Kama unitaki niambie nirudi nyumbani na sio kuninyanyasa kiasi hiki. Mimi nimechoka. Nisikilize wewe mwanamke. Wewe ndio unaletea visa humu ndani. Kila siku yanakuja majanga mapya. Mwenelewe? Kwanza nyinyi mnanichawia sana. Mnaniroga nyinyi. Mnanichangia. Nyinyi mnanichangia mimi. Wewe una siku ngapi hujaoga wewe? Kumbe ndio wewe mama. Mbona unafanya hivyo? Mke wangu. Haya mambo nilikushajua muda mrefu sana. Kwa nini mume wangu hujaniambia siku zote? Nilisubiria muda ufike na leo muda wake umeshafika tayari.
Kasirwa kirele. Oli mganga. Mane. Mganga. Ya mama. Ah sasa hizi. Salama. Habari ya kazi? Salama mama. Karibu. Ah asante. Mganga tumekuja. Ndio. Tukana na leza ya zile jizi la dawa zile. Ndio. Kutokana na dawa ya siku hiyo mwanipo. Hawa ndio walengo. Huyu ni mwanangu na huyu ni mko wangu. Ile dawa badala kufanya kazi nilotaka imeenda kufanya tofauti. Mama. Nishakwambia hili tatizo sahihi sitaweza kusaidia. Mama umeona? Ina maana mama matatizo yote ya mume wangu wewe ndo tatizo. Mume wangu anakula udongo, mume wangu anakula ndimu, yote sababu yako. Kwa nini mama? Lakini mwanangu sijafanya kwa makusudi. Jamani. Nimesema hii sehemu ni sehemu ya mzimu. Na mzimu huwa hataki makelele. Naweza mkaondoka mkalumbani kwa nyumbani. Ondokeni. Ondoka. Hao mnielewe. Alafu na wewe. Ondoka bwana. Kenge. Rahir da sigar da. Da sirwa re sa kuma ne sirwa. Rahir da sigar da. Ibe. Mimi waje ni ana mtoto wangu. Nimekuja kuomba msamaha. Wanangu, mimi nimefanya yote hayo kutokana na hali yangu ya maisha iliyopitia. Kipindi nikiwa na baba yenu, nilibahatika kupata mimba ya kwanza, ikaharibika. Nikapata mimba nyingine ya pili. Nikaharibika. Nikafanikiwa kupata mimba ya mwanangu Msuka. Na ndio mpaka sasa hivi ndio mwanangu wa pekee. Nimekuwa kule hospitali za jifungu. Nikaonekana kizazi kimeharibika. Nikatolewa kizazi. Kivyere mimi nakusikia. Pole sana kwa matatizo yanayokutokea. Na kukufanya kwa makusudi, kuifanya kwa mapenzi kwa ajili ya watoto wako. Ndio. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni mapendekezo tu mwenye ya Mungu ndio ametaka iwe vile. Ili watu wafahamu kile ambacho ulichokuwa umekificha ndani ya moyo wako. Step. Pamoja na mkeo. Huo ni mzazi wenu. Kosa la kwanza si kosa ila mrudia kosa ndio kafanya kosa. Muhimu ni kupiga moyo konde ili kulifuta ile kosa. Mimi naamini kabisa kwenye hili. Mungu aleta mapendekezo yake. Na tuna nafasi ya kuweka chuki katika mioyo yetu. Muhimu ni kufuta chuki na upendo uendelee. Sawa. Watoto wangu. Naomba nimnisamehe mama yenu. Sijafanya hivyo kwa kupenda. Mwanangu Msunga. Unakumbuka hata kipindi kile. Mungu nataka uolewe na hali mwanangu akupeleke chini. Lakini kutoka na mama wako sijazoea kuishi mwenye. Nikakukatalia mwanangu. Niseme tu pole kwa matatizo yote ambayo yamekukuta. Sisi ni familia moja. Na nashukuru kwa tumekaa pamoja leo kwa ajili ya swala hili. Mimi binafsi nimekusamehe. Kwa kweli wewe ni mzazi wetu.
na hatuwezi kuweka shuki na kinyongo mioyoni mwetu. Naamini mke wangu Msunga amekusamehe mama yetu. Mke wangu, mwaka huu jua limewaka. Limekana. Lakini unamuona usiku yalipo mapita mpita mvua na uongo uongo na mawingu mawingu, umeona? Ujue dalili ya mvua ni mawingu. Tumehangaika na mkonge wakati wote huu ambao mko unaona. Sasa hivi ni mazao ya chakula. Mvua zikianza, tunaingia shambani mahindi, maharage. Kwa hiyo mke wangu, tumeshangaika sana na mazao ya mkonge na nini, sasa hizi ni muda wa mazao ya chakula. Sawa, lakini mimi kwa nini usipumzike kidogo? Ushaanza mambo yako. Nimeanza. Ulinigusia swala moja hivi la kivikoba. Hivi vile vikoba vina faida kweli? Vikoba vina faida. Mm. Sababu kuna muda mnapewa mkopo. Mm. Baadaye unarejesha. Basi mimi nitakusaidia huo mchakato wa vikoba. Vipi? Tumbo linauma? Mimi najisikia kichomi. Isije kuwa mtoto anacheza. Ushaanza kwa mtoto akicheza mimi siwezi kumuona. Vipi? Kwa nini unajisikiaje? Na wewe hiyo ni hali ya kawaida. Hmm? Kwa sinema ndio kwanza sehemu ya pili ndipo inaanza. Hii ndo nusu kwa nusu. Hapo bado.